Pole sana mume wangu. Kwa kulima shamba lisilo na faida kwako. Sikutarajia kama utanifanyia kitu kama hicho. Kama utakubali ombi langu. Hapo ndipo jinsi umezidi kunionyesha upande wako wa pili wa upendo wangu kwako. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana. Asante. Asante mume wangu. Wangu, unajua yote mimi nafanya kwa sababu ya kulinda heshima yangu. Na nimechoka na manyanyaso ya mama. Nimekuwa nakosa amani. Lakini nilikuwa sina njia nyingine mke wangu. Maana nimechoka hizi drama za mama kila siku. Anataka mtoto, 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 mtoto. Jambo limekuwa ni moja tu. Yaani nashindwa kufanya vitu vyangu kwa sababu ya jambo hili. Lakini pia mke wangu nikizidi kutafakari natamani hata lizoezi tungeliailisha tu. Roho yangu inaniuma sana mke wangu. Wewe ni mke wangu, sio mwanamke wa kupita. Tuna vitu vingi ambavyo tunaviwaza, familia na vitu kama hivyo. Lakini mke wangu nilikuwa sina njia nyingine. Lakini pia napenda kutanguliza samahani sana. Kama nitakuwa nimekukwaza kwa kiasi fulani, najua. Anyway, mke wangu kuna kitu nataka nikuulize. Hivi, kati yangu mimi na shemeji yangu, nani mtamu? Mume wangu, unajua kwa nakupenda sana. Nakupenda kuliko mwanaume yeyote katika hii dunia. Lakini siku zote, chakula kigeni, huwa kina ladha tofauti katika kinywa. Unamaanisha nini? Yeye ni mtamu zaidi yako. Naomba. Unasemaje? Lakini nakuomba hili zoezi liendelee kila siku ili nishike ujauzito kwa haraka. Zora, unajua nini? Mimi mapenzi haya yamenichosha. Mapenzi ya kujificha ficha yamenichosha, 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 yamenichosha kweli yani. Mama, sitaki kabisa yani. Mapenzi gani haya? Eh? Mapenzi yanakuwa kujificha, kujificha. Natambua kwamba ningekuwa mume wako wa kwanza kukuoa kabla ya huyo matoto. Lakini mapenzi yamekuwa ya kujificha, mapenzi yenyewe yamekuwa ya msimu. Yaani kila kitu mimi naona hakieleweki. Yaani kila jambo mimi, yaani naona kama mimi sifai yani. Na wakati wewe unajua kabisa. Inakuwaje hii? Haupo serious ujue. Mapenzi gani yanakuwa ya msimu? Na wakati unaelewa kila kitu. Anyway, sasa inatakiwa hii mimba ijulikane mwenye mimba ni nani. Inatakiwa iwe wazi, ujue kwa uongee kwamba mimba hii ni ya kwangu, ili kila kitu kiwe wazi. Kama ubaya na huo ubaya tu. Mimi nakuelewa. Na kuelewa kila kitu. Lakini kwa ulichoniomba siwezi kuongea kwa sasa. Na unatambua kabisa wewe na Matutu ni marafiki. Nashindwa nianzie wapi? Nashindwa nizungumze nitaanzia wapi?
siwezi kwa sasa. Labda kwa baadaye. Una uhakika? Ndio. Dadangu, hivi unatambua kuwa mume wako ni mwanaume fulani ambaye anajitambua na anakupenda sana. Sasa hivi vitu ambavyo unaendelea kuvifanya utakuja kuonekana mwanamke mpumbavu usiyejielewa. Nimekuona kwa macho yangu mawili unakumbatiana na ule mpumbavu, sio ndio kishepo, sio kishepo. Kweli? Mke wa mtu hivi ina make sense kweli unakumbatiana na kishepo barabarani? Hivi zuri unajitambua kweli wewe? Mdogo wangu, mbona ukua hivi ukua na mambo haya wewe? Umeyatolea wapi mambo haya? Au ndo geza geza mlole ukaona ukamkamone kumchochole? Wewe nisikilize wewe mtoto. Usije ukanifanya nikani kaonekana mimi mpumbavu kwa sababu yako. Umeelewa vizuri? Hivi unapata ujasiri gani kukumbatiana barabarani? Wewe ulikuwa mjinga wewe? Mimi naongea unajichekesha chekesha, si ndio? Kwa hiyo ninachokiongea hapa wewe kinaingia sikio hili linatoka huko, si ndio? Nisikilize, mimi sio mpumbavu. Nimekuozesha kwa matutu ili utulie umheshimu mume wako. Na sio kufanya upumbavu unaofanya sasa hivi. Kaka, haujui kitu chochote. Kishepo mimi ni mtu wangu toka zamani. Kabla sijawa na matutu. Ila nini? Hivi zuri unaona ulichokifanya ni sawa kile? Sawa huyo kishepo, sio kishepo, sio alikuwa mtu wako ni zamani. Lakini sasa hivi dadangu huko kwenye ndoa umeolewa wewe. Kwani unajistiri? Kwani unakula vitamaa vidogo vidogo hivi dadangu? Eh? Yaani unakubali kukumbatiana hadharani. Ina make sense kweli? Kama mke wa mtu unajitambua unaweza kufanya vitu vya kipumbavu kama vile? Nisikilize. Hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho kuiona. Unamkosea sana shemeji yangu. Hivi. Mimi nakutana na shemeji yangu. Namwangaliaje? Alafu nikiwa na mdogo wangu mpumbavu asiyejelewa. Yaani umeolewa afu unafanya upuuzi. Em, toka hapa ushanichefua. Toka. Toka. Kishepo ndugu yangu. Naam bro. Nakuita ndugu yangu kwa sababu mimi na wewe kwenye urafiki tumeshavuka tayari. Langu lako, lako la kwangu. Mara kadhaa nimekuwa nikipata changamoto yoyote nifikisha kwako na jua tunajisikia na kusaidiana. Kwa hiyo nimeona ili pia nisikulifikisha kwako. Naweza nikawa kama mbinafsi vile. Kuna kazi nimepewa na familia yangu. Lakini hiyo kazi kwangu inaniwia ugumu sana, sana. Na kazi yenyewe nimepewa kazi ya kumtia mimba mke wa shemeji yangu. Ndio. Na kitu ambacho familia yangu haikijui wala hata mke wangu afahamu ni kwamba mimi sina uwezo wa kumtia mwanamke mimba. Sijajaliwa hizo nguvu tangu nimezaliwa kishepo. Eh? Yeah. Serious brother? Iko hivyo. Huna uwezo wa kumtia mimba mwanamke yote? Ah! I say brother. Samani lakini. Bila samani. Vipi kuhusu maana shemeji tumemwona mara kadhaa anashika ujauzito? Unaharibika anashika. Vipi? Mke wangu ananisaliti kishepo. Mke wangu ananisaliti bila yeye kufahamu kwamba mimi najua kwamba ananisaliti. Na kitu ambacho kipo, mke wangu hajui kama mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Mke wangu mimi afahamu.
Kwa hiyo anaitumia kama nafasi ya kufanya mambo yake. Sijui siku kija kujua, sijui itakuwaje, sijui. Ila tu nakuomba sana unitunzie siri yangu. Sana. Na kitu kingine siria. Naomba unisaidie hii kazi ambayo nimepewa. Yaani bila wewe nakwenda kudhalilika. Na siri yangu inakwenda kuwa wazi, kila mtu atajua. Nakuomba sana ndugu yangu.